Njoo nikwambie. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Shoga yangu, mbona unichangamkii kama zamani? Shoga yangu, wewe acha tu. Ndugu yangu, mwenzio mimi na magumu. Una magumu gani haya unashindwa kuniambia mimi shoga yako? Ndugu yangu, naona taibu kumweleza kila mtu. Kwa sababu ya ni aibu, ni aibu. Kwa hiyo hiyo aibu hata mimi pia ndugu yako, shoga yako wa karibu, wa kunificha mambo yako wewe. Niambie bwana, hasa ukikaa kimya utapata msaada wapi? Shoga yangu, hivi nakwambia, na wiki ya pili mume wangu siujui. Umjui mume wako? Kivipi? Shoga yangu, namaanisha jogo apande mtungi. Apande mtungi? Kwa hiyo na wewe unalifikiriaje? Shoga yangu, nimeshafikiria, nimefikiria mpaka nimefika mwisho na ndio maana nikakuita wewe. Kuna mtaalamu mimi namfahamu. Anaishi huko kijiji cha pili. Mnaweza mkaenda akawasaidia. Ndugu yangu, na uhakika na unaloliongea. Ndio, nina uhakika wa 100% yule mtaalamu anaweza kuwasaidia. Sawa, nimekuelewa. Haya shoga yangu, ngoja mimi niende. Poa. Karibu tena. Mambo mrembo? Poa. Mzima? Mimi mzima. Unaonekana mgeni katika kijiji, sio hivyo eh? Wale mimi sio mgeni. Okay. Unaishi wapi? Nasema. Ah, hapo kwa bibi nani hapo? Eh. Okay. Yaani unaonekana mali safi, ni mtoto wa 2000. Ah, basi sikiza, nisijichekeshe sana. Kiukweli nilipokuona tumu yangu kapiga pat. Yaani nakupenda sana mpenzi wangu. Naba tu nikwambie. Umeshachelewa. Sawa. Alafu kingine, mimi sio type yako. Sasa mimi kukwambia tu kwamba nakupenda, kuonyesha hisia zangu kwako, unanitia na msingi na nisukumiza. Ina maana unajikutana nani katika kijiji hichi? Sasa ngoja nikuonyeshe. Unaenda? Mimi naenda kwenye shughuli zangu za kila siku. Vipi kwa nguo tatizo? Hivi wewe kila siku mimi nakwambia kuhusu tatizo lako lonalo. Afu sasa hivi unaniambia unaenda kwenye mizunguko yako. Mizunguko gani? Kwa umeridhika na hiyo hali eh? Eh? Sasa mke wangu sikuzani, nikauli gani ya kuongea? Mimi hali nimezika nayo vipi? Mimi mwenye hali imenichosha. Nitafanyaje na jambo lishanikuta? Naomba nisikilize. Muda huu, dakika hii, mguu wangu, mguu wako. Twende tukatafute suluhu. Upo? Nimeshachoka. Umeelewa? Sasa tukatafute suluhu wapi? Nitajua mimi. Naomba nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo. Kuzani. Naomba twende. Tunaenda wapi sasa? Naomba twende.
Tunaenda wapi? Mti ule dawa nikatoe misukule dawa nikachimbe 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 mti ule dawa nikatoe misukule dawa. Sikiliza wewe kuku kishingo usiokuwa na maringo. Kuna vikaragosi vitakuja hapa. Hatuhitaji uvisaidie. Tumeelewana? Lakini mbona hamna mipaka sasa? Mnafanya mamlaka kwenye ofisi yangu. Kila kukicha. Wengine tuwaone huruma. Labda nikwambie kitu kimoja. Usitaki kupinga kanuni na sheria zetu. Kwa sababu kaa ukitambue tuna nguvu zaidi yako na tuna uwezo kukupoteza. Sawa. Ila nipitiliza sasa. Nipitiliza. Hatuna muda kupoteza. Kitu nilichokwambia nabidi ukifate. Tumeelewana? Sawa. Nazama ezamia, bali ni kuna mambo, nazama ezamia, mchikavu kuna mambo, nazama ezamia. Kuhusu jina lako wala sijani. Kwani hapa kijijini hamna hata mtu mmoja asiyejua jina lako? Eti mfuata mjumbe wangu. Ujumbe? Ndiyo. Ni ujumbe gani? Mandwangu, tangu uingie kijijini hapa nimetokea kukuelewa. Yaani namaanisha nakupenda. Hapana. Nasikitika kusema kuwa nina mtu wangu ambaye tunapendana sana. Na isitoshe tunaheshimiana pia. Kwa hiyo kama jambo nyinyi nilo, nasikitika kusema kuwa haitowezekana.
yangu mimi nimechoka bwana. Mama Nura, nisikize nikwambie kitu kimoja. Sijui umeelewa. Na ndio maana kila siku wewe bishi wako kila siku kunibishia vitu ndio matokeo yake ya. Toka asubuhi tunazunguka mpaka hii saa 7 sasa hivi. Tunapokwenda tukujui. Kini mme wangu mimi alinielekeza njia ni tu. Hii hapi mme wangu ndani nielekeza njia. Sasa hii mpaka saa ngapi? Tunazunguka toka asubuhi kweli? Sasa mme wangu, kwani tumeshafika mwisho wa barabara? Si bado. Tuendelee tu tutafika. Wewe. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi hapa ndo full stop. Siendi popote. Hapa kinachotakiwa sasa hivi ni kurudi nyumbani. Huko mbele atue, huko tushapotea. Simenelewa? Huko tushapotea, huko hatuendi. Cha msingi turudi nyumbani. Simenelewa? Naomba turudi nyumbani. Haya, nimekuelewa, twende. Tutoke sasa. Wewe mwanamke gani unakopombishi wewe? Yaani wewe unajua mazingira ya kijiji. Sisi tushapotezwa. Tutoke nyumbani. Tutoke. Yaani mwanamke mwanapigana kwa sababu